baada ya kufanya production nyumbani au chumbani kwako fina unataka kuwa serious unataka kuifanya kama career, au unataka kuya kidogo kenda hiyo unataka kuwa na studio na ni kitu ambacho ni kizuri lakini pia kuna mambo ya msingi ya kuzingatia unapotaka uh, kuandaa studio yako

pata nyingi kutoka mikoani na kutoka hapa kwa hiyo hii itakuwa ni video yetu ya mwisho kwenye series hii so jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuliangalia wakati unaotaka kutafuta uh, chumba cha kufanyia production kwanza ni kuangalia dimensions au vipimo vya chumba vipimo vya chumba unachotaka kufanyia production ni vya msingi sana kwa sababu unapokuwa na space ndogo sana itakuletea ugumu sana wakati wa kufanya recording lakini pia wakati wa kufanya processing kwa sababu eh, trust me saundi ya chumba ina mchango mkubwa sana kwenye namna unavyofanya maamuzi ya saundi ipi iwe vipi unaona

ni vya mstatil au anaita chumba ambacho kitakupatia namna nzuri ya sauti kusafiri kiasi fulani ni kitu cha msingi sana kama unaweza ukapata chumba cha mtindo huo ni vizuri sana na hata pohn yako tutakapokuwa tunazungumzia ishu ya pohn tutaona kwamba ina afekti sana namna sauti itakavyokuwa inatawanyika ndani ya chumba Kio na chumba ambacho ukuta wa nyuma huko inakuwa changamoto sana kwa sababu inagonga haraka kwenye ukuta wa kwa hiyo unapofanya maamuzi ya sound chumba kinakuwa kina kwenye maamuzi yako zinakuwa niwahonamna ya namna nyingine ambayo tunaweza tukajifunza namna ya ku fanya kazi kwenye mazingira ambayo sio lakini kwanza hata chumba kiwe vizuri kwa dimensions za chumba ziwe nzuri minimum anzia eh, futi kumi na mbili za mapana na beyond futi kumi na nane na kuendelea za marefu urefu na upana kwa maana ya bezi na urefu wa kimo kutoka chini kwenda kwenye sili inamata pia unapokuwa na chumba kikubwa ni inakuwa ni rahisi zaidi kufanya sauti iweze kusafiri na kutawanyika vizuri zaidi lakini unapokuwa na chumba kidogo inakuwa ni changamoto kidogo kwa hiyo ishu ya kwanza ni kuzingatia dimensions za chumba jambo la pili ni kuhusiana na usichukulie poa nausichukulie oanshu nimeona kuna baadhi ya studio wanafanya simple treatment. Aa, It's okay, when it comes to and other stars ni ishu ya kuwa serious. Uh, you need to fight hiyo ishu ya bas kwenye chumba especially kwenye maeneo ya kona tafuta kutengeneza trabs ambazo ziko vizuri nshu treatment ni nshu ya muhimu sana hapa kwenye Acustic treatment pia tunaweza tukazungumzia nshu ya sound isolation hii inaweza ikawa possible kulingana na levo yako ya kipato kama hauna kipato inaweza ikawa ngumu kidogo kwa hiyo isolate sauti inayotoka nje kuingia ndani ya studio na sauti ya ndani ya studio kuta nje unaweza ukaizuia kwa vile ambavyo unaweza hivyo lakini nshu ya msingi sana fanya

usable na pia kukifanya kuwa too much dry sio jambo zuri sana lazima kuwe na little bit of reflections a little bit kutafuta hiyo branding ni jambo la msingi lakini kuifanya studio with dry kitu cha msingi na ishu kubwa especially kwa sisi ambao ni vyumba vyetu ni vidogo ni ishu ya kudili na base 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 ni changamoto kubwa na fighting kubwa ya producers wengi ni base namna unavyosikia base ndani ya chumba

ina mlengo wa kupendezesha chumba lengo la kwanza la treatment ni kuhakikisha kwamba inafanya kazi inayotakiwa kufanya Then, pia hiyo unapoangalia hayo mambo zingatia vitu vyote yeah, tu kwa unaona like, kabisa lengo la hapa ilikuwa ni kupendezesha lakini Easy has any purpose kuna watu za wa mayai shaui sana za eh? mayai kutumia hizi ambazo ni nyembamba eh, tafuta matio ambayo kidogo inaweza kafanya kama ni godoro basi tafuta godoro nzito vile vya mbamba, vya mbamba. Ah, tafuta vymbamba tafutawala kwanzianchi mbili mm? nchi mbili nchi nne kama unaweza nchi nne ni nzuri zaidi nchi nne sasa inadependi na ukubwa itakula space lakini walau nchi mbili ya, ya godoro nzuri kawa azkawamakaika pamba, pamba vizuri na hiyo ndio lengo langu pia nataka na kwa baadaye kutumia pamba

nshu nyingine ni unapotengeneza chumba chako cha studio ni kuzingatia placement usiweke spika karibu na kona au usiweke spika karibu na ukuta utaishia kuwa na matatizo ambayo utajua ni nini mchawi ni wewe mwenyewe kwa hiyo jaribu kuweka spika zako vizuri kama una budget kidogo hakikisha spika zina stand zake zikae juu ya juu ya meza ana zikae kwenye independent stand unaposikia usikie sauti kutoka kwenye spika usisikie mtetemo wa meza au mtetemo wa kwa hiyo ni vizuri sana spika zikawa zinajitegemea kwenye stand zake ushaona na spika zisiwe karibu sana na masikio yako kama spika iko umbali ambao unaweza ukanyosha mkono wako na ukaigusa probably speaker iko karibu sana usizitumie spika kama vile unavyotumia headphones like ziko too close nipe spesi kutokea kwenye spika um, eh, na wewe ili triangle mnayotengeneza wewe na spika hiwe ni triangle ambayo ni ya kutosha sasa hapo issue ya dimension ya chumba inakuwa ni very critical lakini pia eh, um, position kwa hiyo inabidi uwe na space ya kutosha kutoka speaker kwenda kwenye kuta ukuta wa nyuma na ukuta wa pembeni kuwe walau kuna space ya kutosha kama una chumba kizuri lakini pia wewe na spesi ya kutosha sana ushaona iyashonn yenu iwe kubwa ka triangle kadogo kwasababu sivyo utakuwa haujipi spesi ya kutosha ya, ya sauti kusafiri kuja kwa sababu tunavyosikia hatusikii kama tunavyosikia kwenye headphones, sauti za huku zinakuja kwenye sikio hili na sautiza zinakuja kwenye sikio hili kwa lazima uwe kwenye sweet spot, lakini ujipe space ya kutosha ili sauti iweze kusafiri kuja kukufuata na isiwe kama vile unatumia headphones unatumiawalau kuanzia uh, tano, eh, tano kutokea speaker kwa speaker, na wewe na unaweza kaenda chini zaidi hapo lakini the more space kubwa the more inakuwa ni nzuri zaidi kusikia nini exactly kinatokea

source of power kama una design from this clutch ni vizuri kuwa na independent source of power ambayo haitumiki na watu wengine ndani ya nyumba kwa sababu kama kwenye line kutakuwa kuna vitu kama fridge au nini vinaweza vikaleta buzzing kwenye sauti hiyo kick imenleta changamoto sana wakati nafanyia production nyumbani nilikuwa nasikia buzzing kama fridge na nini vimewashwa huko na vilikuwa ziko kwenye line moja kwa hiyo unakuta unapata buzzing kwenye sound lakini

studio pia kuwa na mwanga fulani hivi ambao unakupa mudi ya kufanya kazi eh, unakupa mudi ya kuingia kwenye creative zone. kwa hiyo kuwa na lighting nzuri ndani ya studio ni jambo zuri kwa mwonekano lakini pia kwa creative sijui kwa wengine lakini kwa mimi mwanga una mchango mkubwa kwenye namna na nini kwa hiyo ya mwanga jambo la msingi sana hii siwezi nikaizungumzia sana kila mtu ana zake lakini mwanga ndani ya studio una mchango mkubwa sana kwenye kuleta mudi ya kufanya kazi lakini pia kupendezesha studio na mambo mengine hapa comment zahidi, kila mmoja, nebu, kama unawa, mawazo kwahiyoamawazo eh, kwenye studio lakini najua na ni kitu cha msingi sana kwa wengine wacha nipate maoni yenu na nyinyi mnasemaje kuhusiana na hiyo insu weka maoni yako kwenye ya hapo kuhusiana na lighting ndani ya studio na mambo mengine ambayo tumesha yajadili you know, so insu nyingine ya msingi ya kuzingatia wakati una design studio ni kuhakikisha kwamba insu ya hewa itakuwaje ndani ya chuma kama una booth au uh, kama unatumia hiyo hiyo room moja kwa ajili ya kufanyia uh, production na kufanyia recording zingatia hewa kwa sababu mara nyingi studio unaweza ukajikuta umefunga dirisha kama hapa kwangu nimefunga dirisha kwa ajili ya kuzuia sauti kutoka nje kama madirisha yako ni mazuri labda ni aluminium na nini yanazuia sauti kwenda nje unaweza kawa unaweka pazia tu na mambo ya yaka yanakwenda lakini kama ni madirisha ambayo hayazuii sauti kwenda nje unaweza kujikuta unaliziba kabisa kwa lazima ufikirie kuhusiana na ishu ya hewa dani lazima ufanye n ya ac lakini pia kuzingatia kwamba hewa ni kitu cha msingi sana kama una booth pia hivo hivo inabidi uzingatie namna na ya watu kupata hewa huko ndani jambo la msingi sana sana, sana, sana. unaweza kawa unaziwasha hizi wakati wa kupumzika na unazizima wakati wa kufanya recording, lakini ishu ya hewa ndani ya studio ni ishu ya muhimu especially kama mnakuwa watu wengi ndani ya studio wakati mwingine mnakuwa na wageni wa wengi eh msanii amekuja na watu wake na nini na vitu kama hivyo ishu ya msingi sana ishu ya msingi sana kuhakikisha kwamba unakuwa na mfumo mzuri wa hewa ndani ya studio so na cap ni joto hewa nzito na nini kwa hiyo zingatia hilo jambo wakati unatengeneza studio yako kuweka mfumo mzuri ya hewa kitu kingine ni kuzingatia Location, studio. kama unaweza sehemu halina activities nyingi unapowekakamaunakahmbao aliko karibu na barabara na labda maeneo ambayo kuna kelelekelele shule au nini kitu cha msingi lakini kama basi tafuta namna ya kufanya eh, kuzuia kelele zinazotoka nje ya studio kuingia ndani lakini pia hata wewe we, sauti unazo

kwa hiyo mambo kama hayo ni mambo ya msingi sana ya kuzingatia wakati unafanya maamuzi ya watu unaweka studio na mambo unayoyazingatia wakati unaiweka studio yako pamoja kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi sana so haya ndio mambo ambayo unaweza ukayazingatia wakati wa kutengeneza studio yatakusaidia kupa mwanga wa namna ya kutengeneza studio yako e, na kama unahitaji msaada zaidi